Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nitamwomba Koni hata hapa mbele kuweza make sure. Naomba tusimame tuweze kuanza. Tutafungua kwa maombi alafu tutaendelea. Mgeukie mwenzako umwambie nafurahi kukuona. Mwambie tunakwenda kujifunza. Mwambie tunakwenda kujifunza mambo mazuri. Uongozi. Amen. Let's pray. Father, in the name of Jesus, I want to thank you that you are our God and King. I want to thank you that we have come to this place today to learn. Lord, it is our desire that we work and lead accordingly. Ni haja na kiu yetu tuweze kutembea na wewe huku tukiongoza inavyopaswa. Kwa jina la Yesu Kristo tumekuja nyumbani mwako, tunakushukuru kwa wakati mzuri huu umetupatia. Katika jina la Yesu tunawaombea watu wako wote ambao leo asubuhi hii wamejaa katika chumba hiki. Baba, utawabariki, utasema nasi leo. Tunamwombea mtumishi wako Kenan Haonga atakapokuwa akisema nasi asubuhi ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu ukakae juu yake ukimuongoza kusema yale ambayo yatasaidia kanisa. Kwa jina la Yesu Kristo. Unajijengea watumishi Bwana. Unajijengea watumishi Bwana. For such a time as this. You are bringing up the leaders for such a time as this. Your own leaders. I pray the anointing of the Holy Spirit will be upon him, O God. Lead him. Let his mind be led by you. Kwa jina la Yesu Kristo. We love you. We thank you for who you are. In Jesus' name, and everybody say amen. Amen. Come on, shout to one more time, amen. Amen. Pia Mungu makofi, pia Mungu makofi. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa umesimama, tunamshukuru Mungu kwa asubuhi hii. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kaka Keni. Tunashukuru Mungu sana anajiinulia watumishi katika kazi yake. Bwana asifiwe. Ndio mzungumzaji wetu mkuu leo asubuhi. Na sisi tutakuwepo kwa ajili ya kuweza kuongeza pale ambapo tunapaswa kuongeza, tuweze kujifunza neno. Bwana asifiwe. Tujifunze kuongoza. Ni muhimu sana kanisa lijue kuongoza. Kujifunza kuongoza sio tu unajifunza kuongoza watu. Wakati mwingine unajifunza vitu kwenye uongozi ambavyo vinabidi ukavianzie nyumbani. Mwambie jirani yako inabidi uanzie nyumbani. Mwangalie tena mwambie usitaki kutuongoza sisi na wakati uweze kuongoza kwako. Mwambie tena, hajasikia huyo, hajasikia, mwambie tena. Mwambie usitafute kuniongoza na wakati kwako kwenyewe masufuria mengine yako chumbani. Come on. Come on. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu, naomba tumpigie Mungu makofi ya furaha. Hallelujah. You may be seated. Niseme maneno machache wakati ninampa nafasi mzungumzaji wetu kaka Keni kuweza kujiandaa. Alishukisha kujiandaa of course, lakini ile tu hali ya kusubiri kuweza kuja kuzungumza. Niseme maneno machache. Jamani, hakuna kitu kigumu kama kuongoza kanisa. Na kuongoza kanisa sio kuongoza jengo, ni kuongoza watu wa humo kanisani. Ukumbuke unaongoza watu ambao wana background tofauti. Kanisa linakuwa na watu wa aina tofauti. Si unanielewa? Kanisa kuna watu hawajasoma kabisa na kuna watu wamesoma sana. Kanisa lina watu sio wa kiroho kabisa na watu ambao ni wa kiroho sana. Yaani wengine wanatembea macho mekundu kwa sababu ya kuomba. Unanielewa? Hana muda mwingi wa kulala na muda mwingi wa kuomba, kwa hiyo macho ni mekundu. Kanisa mengine una watu ambao ni ukiroho wao ni wa chini sana kama bebe. Kanisa lina watu wengine muda mwingi anataka kunena kwa lugha. Namna kuwaongoza watu wenye tofauti kubwa hivyo,
unahitaji hekima ya Mungu. Lakini viko vitu ambavyo tunaita basic, vitu basic ambavyo wote na sote tunapaswa kuwa navyo. Bwana asifiwe. Kanisa tukiweza kufaulu kujifunza namna ya kuongoza, tutaweza kufanya makubwa wakati Mungu anapokuwa upande wetu. Unanisikia? Unaweza kuwa kiongozi mzuri, lakini kama Mungu hakupi hekima, people will suffer. People will suffer. Kwa hiyo ni lazima pamoja na uwezo wa kuongoza tunakuwa nao, ni muhimu pia Mungu awe pamoja na sisi kutupatia hekima. Kuna mahali pengine akili na experience vinakuambia fanya hivi, lakini roho at that particular time anataka ufanye tofauti. Narudia tena. Kuna wakati mwingine akili na experience vinakuambia hapa lazima ufanye hivi. Lakini kwa wakati huo roho anasema you can do that. Kwa sasa kama huna Mungu unapigiza vile ambavyo akili na experience vinakuambia. Tena ukiwa na washauri wamekuzunguka pembeni yako wasio kuwa na Mungu na wanakuongezea, people will suffer. Watu watasuffer. Ndiyo maana tunahitaji kanisa ambalo Mungu anakuwa na sehemu kubwa. Tunahitaji watu ambao Mungu anatawala, ili katika kuongoza kwetu tuweze kumuona Mungu akiliinua kanisa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yako mambo mengine ambayo unapoyafahamu katika uongozi unamsaidia kurahisisha kazi mchungaji wako. Umenisikia? Nitarudia tena. Yako mambo ya uongozi ambayo wewe kama kiongozi, wewe kama Mkristo, ukiyafahamu unampunguzia kazi mchungaji wako. Mahali pengine ukielewa kwamba mchungaji mazingira alionayo na kazi alizonazo anaweza sikupigie simu wakati wewe unataka kupigiwa simu. Kwa hiyo ukielewa vizuri, wewe ndio unapiga simu. Usipolielewa hilo, utakuwa mtu kukaa upande wa kulaumu. Kwa hiyo ni muhimu sana tujifunze mambo haya ya uongozi ambayo mengine ukiyasikia unaanzia nyumbani. Bwana asifiwe. Ukiwa unataka kuongoza watu vizuri, lazima kwanza kabisa waheshimu. Hakuna anayetaka kuongozwa na asiyemheshimu. Huniheshimu, hata kukusikiliza kwanza ni kazi. Naweza nikawa najua kwamba una knowledge kubwa, naweza nikajua ya kwamba umejaa Mungu, unanena kwa lugha sana, lakini kama ninaona unanidharau sana, hata kukusikiliza sitaki. Kwa hiyo kuna tabia zingine ambazo mimi kama kiongozi lazima niziepuke. Kuna ujeuri na kiburi na hali ya kujiona kwamba mimi ni come on say it, mimi ni superstar. Siwasiki. Mimi ni kujiona ni superstar. Hata kutembea unabadilisha, yaani wewe ndio vijana mnaendelea aje? Bwana asifiwe. Muhimu sana. Kwa hiyo viko vitu ambavyo ni vya msingi tu, ni vya muhimu sana. Kitu kingine, kama wewe una shida ya kutii utaratibu, ya kuheshimu utaratibu, ya kukubaliana na utaratibu, unapotaka kuongoza wengine na wewe unashindwa kuheshimu utaratibu, inakuwaje? Ni shida. Kwa hiyo kabla sijakimbilia kutaka kuwa kiongozi, kuna vitu very common ambavyo inabidi nivifahamu, nijue namna ya kuvipractice, nijue namna ya kuwa mtii,
kujua kuheshimu taratibu, kujua kuheshimu watu, mtu nikijua kwamba ananizidi umri kwa kacha yetu, nijue namna ya kumheshimu, nikijua huyu ni mchungaji, nijue namna ya kumheshimu. Inapofikia Bwana anataka kuniinua, hakuna shida ya kuanza kusafisha huko pembeni. Kuna watu wengine hata kwenye mambo ya serikali, mambo ya chama, akiona anataka kugombea labda uongozi fulani, ndio anaanza kuwa nice, anaanza kuwa nice, lakini unaisi wake una lengo. Hatutaki hiyo. Tunataka mtu anakuwa nice na anakuwa na adabu, anajua kuheshimu watu hata kama hategemei uongozi. Bwana asifiwe. Amen. Ni sawa sawa na mwanamume au mwanamke ambaye hajifunzi kuwa mume, hajifunzi kuwa mke, anataka kaanzie akiingia kwenye inakuwa ngumu sana. Unataka uendelee kuwa muongo, eti utaacha uongo ukishaingia kwenye ndoa. Muangalie jirani yako, hiyo haiwezekani. Unataka uanze kuwa mwaminifu wa kutokulala nje na wanaume au wanawake. Watu wa South umelala na kama okay, wewe amesema 30, namba kubwa sana hiyo. Ni maiga, sio mimi nimesema. 30, namba kubwa kidogo. South umelala na 30. East 10. North 5. Alafu West 1. Alafu unajiambia eti nikioa tu nitaacha. Hivi kuna mwanaume hapa au kuna mwanamke hapa anataka wa mtu wa namna hiyo? Kwa nini hutaki? Kwa sababu ataendelea, thank you. Sini ndio? Mwangalie jirani yako kumwambia, lakini wewe ulalagi na. But anyway, so hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo Mungu atusaidie tujifunze vitu hivi, tujue vitu vingine ni vya muhimu sana kabla haujataka kuongoza watu. Watu wanaitisha labda kwa mchungaji anasema, tunahitaji watu wa kusafisha kanisa. Tunahitaji watu labda wa kupika. Tunahitaji labda watu wa kushika watoto. Hutaki hivyo vyote. Alafu unataka siku moja upewe nafasi uje kuwaongoza watu ambao wewe hivyo vitu ulikuwa uvi. Je, inawezekana? Kwa hiyo hizi semina za uongozi kila mwezi tutakuwa tunafanya at least moja kila mwezi. Tujifunze vitu vitatusaidia tunapoendelea mbele. Wengine Mungu amewabariki, hujaanza kupata watoto, wengine labda una mtoto mmoja. Kuna vitu lazima uvijue, alafu unapoendelea mbele watoto wanaongezeka, umejifunza vitu ambavyo ni vya muhimu. Kuna vitu vingine nisipomsikia mtu mwingine anazungumza naweza nisijue kama hiki nakikosea. Kwa sababu siku zote tunajiona tuko sawa. Hata vitabia tabia fulani ukiviendekeza wewe unaweza kujitetea kwamba mimi bana niko hivi. Mpaka usikie watu wengine wanakuambia namna vinavyowachafua. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakati huu nashukuru sana kwa muda ambao Bwana ametupa wa kuweza kujifunza mambo haya. Nitapenda kwa heshima kabisa tusimame wote. Tamomba Joe asogee mbele pia. Tuta kwenda kumpigia Mungu makofi wakati tutamkaribisha kaka yetu Kenny. Aleluya. Aleluya. Pastor ananiambia ni kae center. Nimeonyesha sina mazoea sana na. Aleluya. Naomba hapana, hamna haja hapo. Naomba nianze kwanza kwa testimony. Na pengine wachache wanaweza kuwa wanafahamu. Siku ya Ijumaa baba yetu kwa maana ya baba ya mke wangu Tatu ambaye ni baba aliwahi kufika kwenye nyumba hii kuabudu alidondoka nyumbani. Inasemekana kwamba pressure ilikuwa imepanda sana. Kwa hivyo alipoteza fahamu toka Ijumaa. Lakini ni kwa neema ya Mungu kwamba siku ya Jumapili leo asubuhi kwa kule nyumbani aliweza kuanza kurespondi. Haleluya. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa jinsi anavyofanya kazi, lakini pia tunashukuru
wachungaji waliweza kuhusika toka siku ya Ijumaa tulipopata taarifa. Walifika nyumbani tukaomba, na pia kulikuwa kuna mkesha ambao ulihusu kumuombea baba, na tunaamini ya kwamba Mungu alitenda na ataendelea kutenda. Kwa hivyo nawashukuru wote walioweza kuomba kwa niaba yetu pale tuliposhindwa, na wale wote ambao wataendelea kuomba kwa ajili yetu. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Amen. Amen. Sasa tukirudi kwenye somo letu la leo, naweza tukakaa. Amen. Tukirudi kwenye somo la leo, tunapozungumzia swala la training, ni swala la muhimu sana hata katika utaratibu wa mbingu. Training ni muhimu kwa Mungu na training ni muhimu kwa kanisa. Na nasema hivyo kwa sababu hata Yesu alipoanza huduma alichagua watu wangapi? 12. Na alipoweza kuchagua watu 12 hakuwa release tu kuweza kuanza kufanya kazi. Sasa kama Yesu yeye aliona hilo la muhimu, na sisi tunaitwa wa Kristo kwa sababu tunafuata ya Kristo. Tunafuata mafundisho ya Yesu. Kwa jinsi hiyo, hata kanisa, utaratibu inaochukua sasa, unavyoona pastor anaanda seminar, the training, ni swala lile lile la kuweza kuandaa kabla hawajaweza kutumika. Sasa unapokuwa na kanisa, na ni swala hili pia linahusikana pia na hata kwenye makazi yetu ama biashara zako. Unapokuwa kwenye mazingira ambayo hakuna training, lazima ujiulize. Sio mazingira ya afya. Kwa sababu Mungu mwenyewe aliona umuhimu wa kufanya kazi ndani ya watu watakao kwenda kufanya kazi shambani. Sawa? Kwa hivyo upo katika nyumba sahihi, na kwa muda upo katika ni kipindi sahihi, kwa sababu ni misingi hiyo hiyo. Tunapoweza kupewa nafasi ya kuweza kuwa trained, ni swala la kutujenga. Kwa hivyo hata siku moja usifikirie ya kwamba umemaliza ni masomo yote ya training. Huhitaji tena training ya aina yoyote, kwa sababu tupo wengi wa namna hiyo. I'm too good, I don't need training. So training na communication ni maeneo ambayo pengine utaendelea kuyahitaji mpaka tunaondoka hii dunia. Lazima uwe na kiu nayo man. Kabisa. Sawa? Sasa nitamwomba brother Derek. Tutakuwa na presentation na we try to go, you know, through using that. Leo tutakwenda kuzungumza baadhi, sisemi yote, nasema baadhi ya tabia niseme zinazomfanya kiongozi kuwa kiongozi bora. Na you can take notes kama utahitaji, tunaweza tukakutumia kwenye email pia, kama itaonekana kwamba ni maelezo mengi kuweza kuandika. Lakini inapokuja swala la uongozi, uongozi unamhusu kila mmoja, kwa sababu si lazima sana ukatumike kama kiongozi kanisani, lakini hata nyumbani kwako wewe ni kiongozi. Kweli. Sawa? Sisi wa baba, kama ambavyo Kristo ni kichwa cha kanisa, nasi ni kichwa kwa ajili ya familia zetu. Lakini pia wa mama ni sehemu ya uongozi. Kwa sababu unapokuwa na familia na majukumu na watoto, unategemewa kwamba uweze kuwasaidia nao waweze kukua katika utaratibu unaoeleweka kwa kimungu. Kwa hivyo uweze ukakwepa training. Tunaenda kuyaongea haya yana apply kwa kanisa, lakini pia na hata katika mazingira mengine. Ndio faida pia ni ya training za kanisa. Si lazima sana tu yani kwamba utumie kwa hapa, lakini hata katika maeneo yetu mengine bado utaweza kutumia. Kwa hivyo si nitajaribu ku I won't go line by line, nitajaribu ku paraphrase tu. Sawa? Kwa hiyo tunapokwenda kuongea juu ya uongozi,
kila mtu yuko tofauti. Na kuna approach mbalimbali za uongozi. Kuna philosophy mbalimbali za uongozi. Kuna style mbalimbali za uongozi. Lakini tunapofanya ni kwamba tunajumuisha tukuona ya kwamba katika hayo yote. Sawa? Yepi yanayoonekana kuweza kuiana kati ya hawa viongozi ambao wanaonekana kwamba wao wako more effective. Sawa? Kwa hivyo kuna swala la kwamba lazima ujali watu ambao Mungu amekuwekea kuwaongoza. Hilo ni kubwa sana. Na hata injili ya Yesu ni juu ya watu. Sawa jamani? Kwa hivyo you have to have passion for people. Yaani Mungu alipoweka roho za wewe kuongoza, si swala la kucheza cheza tu. Sawa? Hakuna kitu chenye thamani kubwa kwa Mungu zaidi ya roho ya mwanadamu. Na ameumba vitu vyote. Yaani dunia na vyote vinavyojaza dunia ni vya Mungu. Come on. Lakini katika vyote alivyoumba. Sawa? Chenye thamani kubwa kushinda kingine chote ni roho za watu. Na hata katika neno lake la Yohana 3:16 mstari ambao wote tunafahamu toka tunakuwa. Kwa maana hii jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee ili kwa sababu gani? Kila mtu roho za watu maana yake. Sawa jamani? Kwa hivyo tunapokwenda kuona swala la uongozi kichwani, nataka tuweke ya kwamba tunazungumzia swala la roho za watu. Lazima uwe na passion na watu. Vinginevyo kazi yako ya uongozi itakuwa ngumu. Kweli. Kweli. Na usifanye majaribio juu ya roho za watu, kwa sababu kwa Mungu hicho ndo kitu pekee chenye thamani kushinda vingine vyote. Sawa jamani? Lakini kingine kinachokutofautisha wewe kiongozi na mwingine ni pamoja na results. Sawa? Tofauti ya wewe unaoongoza na anayeongozwa ni kwa sababu wewe unayeongoza unategemewa uweze kuwafikisha wanapotakiwa kufika. Kwa hiyo lazima udeliver. Kama hatupati matokeo na unaitwa kiongozi, tunakuwa na mashaka na namna unavyoongoza. Sawa? Kwa hiyo kuna mambo mawili, kuna passion ya watu, lakini pia kuna passion for results. Lazima uwe na kiu ya kufika tunapotaka kufika. Come on. Hata Musa anapowatoa wana wa Israeli, yani kuna destination, kuna target ya kwenda. Hatuko barabarani tu ya just to skim around and you know cruise around, hapana. Tuna mission ya kufika sehemu. Sawa? Kwa hiyo uongozi wako lazima uwe na kiu ya kuweza kuwa na matokeo. Sawa jamani? Amen. Kwa hivyo utagundua ya kwamba si swala tu la kuongoza, lakini hata ni makundi tunayoongoza. Sasa nazungumzia masuala ya watu ambao tayari wapo kwenye uongozi, lakini ndani ya uongozi bado kuna timu nyingine. Kuna kamati ya fedha, kuna kamati ya idara ya muziki, you know, kwa hiyo bado kuna maeneo ndani ya eneo. Sawa? Kuna layers nyingi. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba lazima awe willing, awe tayari. Sawa? Awe tayari kuweza kusave kuliko kuwa saved. Yaani ule ubinafsi lazima ukutoke ndani yako. Kwa maana nyingine anataka kusema ni kwamba unapokuwa kiongozi unategemewa ni to go extra mile. Sawa? Na nitakupa mifano michache tu. Tunapofanya pengine matamasha au muda au event. Sawa? Unapokuja hapa na wewe ni kiongozi, hautegemewi ukae kwenye kiti uburudike kama mwingine. Kwa sababu kuna sacrifice lazima kwa kuwa kiongozi uitoe. Na Mungu analifahamu hilo, lakini anajua namna ya wewe kwenda kumake it. Sawa? Lakini sasa ukija kwa lengo la kwamba na wewe ni mgeni mwalikwa, ndio unajisahau ya kwamba wewe ni kiongozi. Kwa hiyo hii conscious mind lazima iwepo.
ndani yako wewe. Kwa kujua ya kwamba kuna maeneo nita sacrifice. Wengine wata enjoy, mimi sitapata hiyo nafasi. Kwa sababu unapotangaza uongozi, basically unajitangazia ya kwamba, yani you don't own yourself. Wewe sio tena ni wa kwako. Unatumika na Mungu anapopenda Mungu. Tunaelewana jamani? Amen. Kwa hiyo kwa sababu ya muda tungeweza kuzama tukagusa kila eneo kila neno, lakini kwa sababu ya muda kuna maeneo mengine pengine nitakimbia, kuna maeneo mengine nitabaki, tutaongea kidogo. Kwa hiyo naomba tu tuende kwa utaratibu wewe. Derek. Kwa hiyo la kwanza kabisa, na maeneo kama 10 ya kuongea leo. Naanza hilo la kwanza. Linahusikana na swala la commitment. Sasa commitment nitakupa tu kwa ujumla alafu nitarudi kwenye item by item. Kuna commitment kwa Mungu kama kiongozi. Lakini pia kuna commitment kwa ministry kama kiongozi. Lakini pia kuna commitment kwa pastors kama kiongozi. Lakini pia kuna commitment kwa familia yako mwenyewe kama kiongozi. Sawa jamani? Sasa tunaanza na swala la commitment kwa Mungu, na kuna reference scriptures. Pengine niombe tu uta follow up kwa ya muda, kwa wakati wako mwenyewe tu unaweza kwenda kusoma hiyo mistari. Lakini napokuja ya kwamba unapocommit kwa Mungu, if you're not committed to God, you will forsake your responsibility. Na pengine uta walk away. Kwa sababu Mungu ndiye anayekupa nguvu. Sawa? Yaani unapokuwa kiongozi, ukumbuke kwamba ni zaidi ya Mkristo wa kawaida. Kwa sababu kwa kuwa Mkristo tu, haya tunayoongea unapaswa uyafanye. Lakini unapokuwa kiongozi, yani ndio hauna hata option ya kusema kwamba hiki kitu nafikiri nitafanya. It's never bad feeling. Sawa? Inapokuja kwenye leadership. Sawa jamani? Kwa hivyo nimejaribu kuweka expected behavior kukusaidia at least kukuletea kumbukumbu kama kiongozi, haya ndio unategemewa uweze kuyafanya kama tabia. Na chini yake tutaona ya kwamba yepi utakayoyafanya yanayokutoa wewe katika utaratibu huo wa kusimama na Mungu katika kukomiti kwake. Sawa? Kwa kila eneo. Kwa hivyo la kwanza kabisa, labda niseme hivi, hakuna mahusiano yoyote eza kwa Mungu, kwa mke mume, rafiki, hakuna mahusiano yoyote katika dunia hii ambayo hayana reciprocity. Uwezi ukaingia kwenye mahusiano kwa akili ya kwamba mimi naingia kupata tu lakini sipo kutoa. Hakuna. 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 Sawa jamani? Hata Mungu alimtoa wa kwake pekee. Alimtoa ili kuweza kukupata wewe na mimi. Sawa? Kwa hivyo tunapoenda kuona ni swala la uongozi kwa kila level za aidha Mungu, ministry, pastors na familia, tayari kichwani kwako uwekea kwamba unaingia kwenye utaratibu si wa kupokea. Sawa, tunakumbushana jamani. Hii ni training. We not preaching, we just doing training. Sawa. Kwa hiyo tunakumbushana tunapoingia kwenye milango ya nyumba ya Mungu, tusiwekee akilini ya kwamba tunaingia kupokea tu baraka. Kupokea tu neno la uzima. Swali kubwa linalokuja, wewe una kipi cha kumpa Mungu? Sawa. Na unapokuwa kiongozi, hilo linatakiwa yani liwe ndani ya kichwa chako. Asiwepo hata wa kukumbusha, kwa sababu ni wajibu wako kukumbuka hivyo. Sawa? Amen. Kwa hivyo lazima, ili uwe effective leader, lazima sio swala la option, lazima upay attention kwa sauti ya Mungu. Kwa sababu uweze kuongoza bila Mungu, utatumia akili zako kama pastor anavyosema, sehemu ambazo Mungu alishasema. Sawa? Na Mungu anaposema, wajibu wa sisi ni kusikiliza na kutenda. Mungu hatakiwi kusema na sisi tunasema. Hiyo ni chaos. Sawa jamani? Kwa hivyo you have to pay attention to the voice of God. Sawa? Na kuna mifano.
tunafahamu hadithi ya Yona. Kwa sababu usipofanya hivyo Mungu ana utaratibu wake. Kama amekusudia atakayelitenda hili ni wewe kwa jina lako. Sawa? Lazima uweke akilini ya kwamba anapofikia kusema ya kwamba hili swala na deposit kwa Keni ndio atakwenda kufanya. Hakuna mwingine katika ni Keni aende kufanya. Kama Mungu alishasema tarehe ya leo, lazima huyu mtoto wangu Keni akae azungumze na watu wangu juu ya hii swala training, na sio mwingine. Lazima awe Keni. Siwezi kukimbia kukaa hapa kuongea na wewe. Na napokimbia kupitia neno lake Yona, Mungu anaweza kuweka machungu kukurudisha katika utaratibu wa kujua anaposema yeye wajibu wa wewe ni kutii. Sawa jamani? Kwa hivyo kusikia sauti ya Mungu kunakuja kwa kuweza kukaa katika neno na katika maombi. Now, so that's how you can clearly hear the voice of God. Hakuna distraction. So ni kama high definition bila cheng. Inakuja very clear. Sawa jamani? Kwa hivyo swala jingine ni pamoja na utaratibu wa Mungu kwamba vyote vilivyo ndani ya dunia na dunia yenyewe ni vyake. Na akaweka utaratibu, lazima sehemu ya 10 irudi kwangu, na lazima uwe na moyo wa shukrani. Tithes and offering. Tumeshaongea. Usiingie kwenye mahusiano ya kutaka kupokea tu. Ili aweze kudumu lazima uwe na namna ya kutoa. Ni pamoja na utoaji, ni ibada. Sawa? Kama kiongozi lazima hilo eneo yani ushiriki kwa ukamilifu kama kiongozi. Yote nayo sema yanamhusu kila Mkristo. Lakini tunakuja kwenye uongozi, it's never been an option. It's a must. Sawa? Ukitaka kukaa vizuri na Mungu akakutumia katika upeo wa juu zaidi. Sawa? Labda niseme hivi. Huwezi kuongoza watu kufika usikofika. Huwezi kuongoza watu. Unajua maana ya kuongoza? Yaani you lead and others are following. Leader, the word leader comes kutokana na hoja ya kwamba awepo wa kutangulia wengine wanafuata. Na unatangulia kwa sababu unajua unakokwenda. Sasa kama haya maeneo yenyewe una shida nayo, hao unaoongoza unawapeleka vipi? Kwa sababu wana haki ya kukuuliza kwamba kwa mzee, huu mwendo tunakwenda tutafika kweli? Mbona kama wewe mwenyewe ni kiza fulani? Sawa? Kwa hiyo kuna swala tithe and offering, but also you have to protect devotion yako na moyo wako kwa Mungu. Sawa? Kwa sababu devotion ya Mungu is number one. Na kama ilivyo glory, zinaenda kwa levels. Kwa hivyo ni kanisa wengi ni wachanga katika imani. Kwa hivyo usikae kujifananisha we na mwingine, utachanganyikiwa na unaweza usipate nguvu ya kwenda mbele. As long as ulichofanya mwaka jana cha mwaka huu kina nguvu na ukiko katika level ya juu kushinda mwaka jana, manake unasonga mbele. Usiende tu nyuma. Tunashikana mikono kutiana moyo kwenda mbele. Sawa? Lakini ukikaa kusema ya kwamba wenzangu wananena kwa lugha, wenzangu wanahubiri, you know, unaweza mioyo iko tofauti. Unaweza ukavunjika moyo, safari ikawa ngumu. Kweli. Sawa? Kwa hiyo nakuwa mwangalifu kuweka hilo ndani ya moyo wako kwamba cha muhimu uweke juhudi ulipotoka na ulipo sasa. Ulipo sasa ni nafuu zaidi ya ulipotoka, na unaendelea kusonga mbele. Hilo ndo kubwa. Sawa? Kwa hiyo lazima devotion ya Mungu iwe ni kubwa, na kingine lazima ulinde moyo wako. Sawa? Kama ninavyosema, kwa sababu ya muda tunaweza tusikame vingi, lakini lazima uchunge unachosikia
lazima uchunge unachoona kwa macho, sawa? Yani that can be a meaning by itself, you know, what you now associate now, lazima ufakte ini vyote kuweza kutunza moyo wako, roho yako, sawa? Kama kiongozi. Sasa tuongee kuhusu commitment ya ministry, sawa? Sasa tukumbuke ya kwamba tunapokuwa viongozi na tunasevu pamoja na pastors, you are not doing for the pastor, you're doing for God. Kwa sababu wengi tunajisahau, pastor anakuja ana mahitaji katika kazi ya Mungu. Tunamwona pastor, tunaacha kumwona aliyemtuma pastor. Sasa kwa sababu ya kibinadamu, na bahati mbaya au bahati mzuri, mapasta wetu ni pasta vijana, alafu sasa wanachanganyika na sisi, tunawazoea. Kwa tuseme kweli lakini itoke moyoni, lazima tubadilike. Kwa sababu nini? Kazi ya ministry si kazi nyepesi, na ndio maana kuna umuhimu wa kuweza kushare hii knowledge humu ndani, ili na mimi desire yangu ni kwa sababu Mungu anachagua kwa wakati wake nani awe kiongozi. Lakini ingekuwa desire yangu kila mtu lazima aonje. Alafu tukikaa kuongea hadi kanisa litaenda maridadi kweli kweli. Vita. Yaani ingekuwa ni choice yangu, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu na Kenya atabaki kuwa Kenya. Kwa hiyo tuendelee kuomba kadri yake. Sawa? Kwa hivyo Derek, kama ukinisaidia twende sehemu nyingine. Kwa hiyo kwenye swala la ministry lazima ukomiti kwenye mikutano, kama ni training kama hii. Na ni imani yangu, kwa sababu ni imani yangu kwamba viongozi wote wanaosema sasa hivi wamo humu ndani. Ni imani yangu. Na kama hatuko wote humu ndani ni shida. Unless kuna genuine reason why somebody couldn't make it today. Na ikaeleweka hivi. Sawa? Kwa sababu lazima ukomiti kwenye taratibu za ministry, kama ni mikutano ya viongozi, kama ni mikutano ya ushirika, kama ni event, you know, hata picnic, you know, lazima uje, especially kiongozi, sawa? Menielewa jamani? Lazima swala hilo tuwe tayari kuweza kusaidia, kwa sababu bila ya hivyo ni mzigo mkubwa kwa viongozi, kwa pastors, sawa jamani? Kwa hivyo tunapokwenda kuongea commitment kwa pastors, kuna scripture and reference in, you can just follow up on that. Pastor anabeba mzigo mkubwa sana. Nikisema pastor ni katika ujumla wa pastor, that is in pastor nunu na familia yao. It's a lot of workload, it's a lot of burden. And for lack of better word, I'm using burden, sio kwa maana mbaya. Ni mzigo mkubwa wanaobeba. Na wenyewe ni binadamu mwenye mwili na nyama. Wana emotions, wana feelings, wanasikia njaa kama binadamu mwingine yote. Kwa hivyo lazima tukumbuke hilo kwamba tunapaswa kwanza kuwaombea. Sawa? Alafu kubwa zaidi, haya ni maandiko wala sio mimi. Maandiko yanasema ya kwamba pastors ndio waliodhaminiwa na Mungu kuchunga roho zetu. Sawa? Lakini tumetoka kujifunza ya kwamba katika vitu vyote alivyoumba Mungu, mwanadamu, kwa maana ya roho ya mwanadamu, ndio chenye thamani kubwa kushinda vingine vyote. Sawa? Sasa hicho chenye thamani kakabidhiwa pastor kukichunga. Alafu sio zaidi ya hapo tu. Sio hivyo tu. Ukisoma maandiko hata juu ya roho zetu wana mahesabu ya kutoa kwa Mungu. Sasa kakabidhiwa mali, kwa kukosa neno niweke neno mali, kakabidhiwa mali, lazima itolee maelezo hii mali mwisho wa siku. Sawa? Sasa ile attitude to know up. Na ndo dhamana kubwa walio. Sisi wenyewe kwanza tuna kesi yetu na Mungu. Sisi wenyewe. Na wao kama binadamu, hilo yani hawalikwepi. Kama binadamu kwanza wao wana hoja na Mungu ya juu ya matendo yao. Lakini on top of that, lazima waeleze who you came. Toka alipokuja kwenye maisha yao mpaka naona milango ya mbingu. Kimeendelea kitu gani?
Kwa hivyo wakati mwingine ndio tukaweka wao kufeli katika huo mtihani. Na unapozungumzia kwa idadi ya sisi tulipo. Tuko wengi sana. Na wamepita wengi na watakuja wengi. Lakini wao wanazidi kupata hesabu kila wanapokuja watu kupita. Sasa tunawasaidia vipi? Kwa sababu vitu vingine ni sisi tunavyo act. Alafu reaction yao inaweza ikaweka kwenye mazingira ambayo kama binadamu, kwa sababu nao ni binadamu, wasikae vizuri na Mungu, ikabidi wakumbuke kutubu katika hiyo. Kwa sababu wenyewe wanaumia. Sawa jamani. Sisi wengine tuliopata ukaji ndani nao yani katika kusema. Kuna nyakati tunashuhudia wanalia kwa machozi kabisa physical. Na wakati mwingine ni kulia katika moyo. Wanaweza sio wepesi kusema, lakini unapokuwa karibu na huko katika uongozi, lazima uwe sensitive kujua kwamba ni maeneo gani uweze kuwasaidia. Kwa sababu wanakuombea na babo wana wajibu juu ya roho zetu. Sisi na familia zetu na watoto wetu. Mzigo mkubwa sana. Sawa jamani. Kwa hivyo, you have to know wanapo uzunika roho ni maeneo gani mnaweza kuhusika kuweza kusaidia. Labda ni mtaratibu kidogo, mpaka sasa tunajifunza vitu vikubwa sana. Tunamshukuru sana kwa ajili ya kaka Ken. Mungu akubariki sana. Commitment ya kwanza kwa Mungu. Commitment ya pili kwa kiongozi wako, mchungaji wako, anavigusia. Tunaweza kuwa wazuri sana kwa uaminifu kwa Mungu. Unaomba, unatoa tithe, unafanya kila kitu kwa Mungu. Ukifika kwa mchungaji, kuna kakitu, either kalitokea, ukametokea, ukapo kwenye kichwa chako, hauna commitment na mbao unapaswa kuwa nayo kwa mchungaji wako. Unavuruga hata ile namba moja unajua. Unaivuruga namba moja. Kwa sababu Mungu usiyemuona unasema unampenda. Unasema unamtii. Alafu huyo aliyekupa akuongoze unachagua nini ufanye. Yaani chochote akikwambia mpaka kile kimekaa kwenye mpaka kio kimekaa kwenye maeneo yako. Kisipo kama maeneo yako, hiyo siwezi kufanya. Mungu atusaidie sana. Asante. Amen. Labda niongeze kitu. Wakati mwingine wachungaji, aliseme mara nyingi kwa sababu mpaka unakuwa mchungaji ambaye umeitwa na Mungu, Mungu alishaona roho zao. Kwa hivyo wanajenga hekima tu kwamba kuna maeneo sisi wengine tungekuwa ni boko tumesema, lakini wao wana reserve. Wanachofanya wanazama katika maombi kwa kutegemea kwamba Mungu atakugusa. Lakini tunapokuwa viongozi lazima we have to flow in the same spirit. Kwa sababu nini? Kuna maeneo ambao wao kama watumishi, na sizungumzi swala la ministry, you know, wanapolazimika ni kuchukua ni majukumu ama huduma ama safari fulani, huhitaji wewe kuombwa ujumuike nao. Ni wajibu wako wewe kuuliza, wao ndio wakwambie hapana au ndio. Sawa? Na kwa sababu inawezekana tuko live, si kwa nitazungumza just kwa ujumla tu, Mungu atajua namna ya kufikisha ujumbe. Sawa? Wanapo lazimika pengine kuondoka nje ya mji kwa sababu ya swala ambalo limewagusa wao binafsi, lakini pia linahusisha kanisa, lazima viongozi waungane nao. Sawa jamani. Mtafanya mazungumzo tu kujua ya kwamba wao ndo waseme kwamba hapana, hamhitaji kwenda. Lakini kuna uzuri wa kuweza kuendana pamoja. Na nasema kwa sababu na swala msiba ilinigusa mimi nafsi. I really thought that we would do more than what we did. And to see the way we handle. Mungu atusaidie. Sawa? Tusimame kama viongozi. Sawa jamani?
nazungumza ni katika lugha ambayo pengine naamini mmeshanielewa. Amen. Kwa hiyo kuna swala la familia, sitazama sana pale kwa sababu pastor ameshazungumza kwamba huwezi ukatuongoza sisi alafu nyumbani kwako hakuja kaa vizuri, masufuria mpaka tukacheka. Lakini sio swala la kucheka, kuna ujumbe ndani yake. Sawa? Ni misingi ile kwamba Mungu si muona, unasema unampenda, lakini walio jirani yako wenyewe, yani hawakutafsiri. Lazima tuwe genuine, tuwe authentic. Hatuwezi tukaishi nyumbani kwa utaratibu mmoja alafu kanisani tunaonekana vingine. Sawa? Nataka kuinterrupt. Hii kanisa liko linakuwa, tunapata wachanga wa kiroho wengi. Sisi tuliokuwa kiroho tuwe waangalifu na wachanga, kwa sababu wao bado wana mentality na akili ya huko nyuma. Kwa kuna vitu kifanya tofauti na navu udhani kwamba watu wa kanisani wanapaswa kuwa hivi. Tunakoroga kweli. Sawa jamani, tuko pamoja? Amen. Sasa baada ya kuyaongea hayo, chini tumezungumza ni kwamba ineffective behaviors. Ni tabia zipi ambazo tukifanya hivyo hazituweki sisi kuwa imara katika utaratibu ambao tunapaswa kuwa. Sawa jamani. Kwa hivyo kuna swala la kwanza, tukienda kuishi katika maisha ya dhambi hatuwezi tukawa miongozi wazuri. Sawa, it's a lifestyle. Okay? Alafu tunapokosa nidhamu katika mambo ya Mungu, na yeye inaleta shida, safari haitakuwa nzuri, haita last muda mrefu. Sawa? Yaani Mungu mpaka amekuweka kwa kiongozi ni kwa sababu mbingu zili approve. Hujatokea tu bahati nasibu kwa kiongozi. Come on. Yaani pastor anapokuchagua, yeye alishafanya mawasiliano na Mungu. Come on. Na mpaka jina lako linakuwa ni kwa sababu Mungu alishakuamini. Sasa unapokosa kujiamini kwa tabia zako, ni kwamba hata Mungu unamsononesha. Jesus. Sawa. Mungu afanye makosa. Ni sisi tunafanya makosa. Lakini unapokuwa kiongozi lazima, it's a big deal. You have to think in those terms. Okay? Jingine ambalo linaweza kaleta shida ya kama kiongozi kuwa na commitment ni swala la insubordination, disobedience and being rebellious. Sawa. Sasa nitaongea kwa mapana kidogo. Lazima ujue utaratibu wa mamlaka ya Mungu. Kwanza lazima ujue kwamba mamlaka zote niseme halali, sasa mambo ya drug dealer na nini hayaingia. Sawa. Mamlaka zote halali zinatoka kwa Mungu. Sawa. Kwa hivyo either ni pastor wako ama ni leadership team, zote zimetoka kwa Mungu. Sawa. Kwa hivyo tunapoambiwa na neno kwamba tutii mamlaka, ni kwa sababu Mungu ameweka hao kuweza kurepresent utawala wake au taratibu zake. Sawa. Kwa inakuja na mazingira hayo. Kwa inapotokea kwamba pastor kaomba kitu ama hata viongozi walioaminiwa na Mungu pamoja na pastor kushika baadhi ya maeneo, wanapokuja kwako wewe kukuomba tusaidie katika eneo hili, tusaidie kufanya hivi, angalia kitu kile, unapoleta attitude direct, you bring attitude to God. Usimwone kwamba ni pastor ndani, sio pastor nuno unaowasema, au pengine ni whoever that leader is, you know. Lazima tuondoke kwenye kuona sura za watu, tuangalie ile bigger picture, kwa sababu inatusaidia kupunguza matatizo ndani ya kanisa ambayo mimi kwangu naona ni artificial. Kuna matatizo genuine, ni kwamba ni kweli shetani ame play part, na kuna matatizo mengine ni sisi we are too relaxed not to think. Sawa jamani, yale we can avoid those. Tuko pamoja? Sawa. Eric, nisaidie tuende mbele kidogo. Swala la pili ni discipleship. Sasa hii inakuja kwenye tafsiri ya huduma ya Kristo mwenyewe. You know, alipokuwa anatengeneza disciple wake, na alikuwa ni maagizo kwamba hata yeye anapoondoka sisi wengine tuendelee kutengeneza disciples.
Sawa. Kwa hivyo swala la discipleship lazima. Sawa. Uwe na nafasi ya kuweza kuona umuhimu wa kuspendi muda na nguvu kuweza kufanya kazi na watu au kuwafanyia watu kazi watakwenda kufanya kazi ili kuweza ku bring that vision to life. Sawa. Ni mbaya sana unapokuwa kiongozi alafu labda nichukue hivi. Pastor wanapo bring in seminars, workshop, ni kwa sababu they are trying to work on the people that they have to go labor. Sawa. Lazima uinvesti kwenye watu wanaokufanyia kazi. Lazima uinvesti kwenye watu unaofanya nao kazi. Lazima uinvesti kwenye watu ambao una partner with katika ku deliver mambo ya Mungu. Sawa. Uweki tu watu just like a cruise control in the car, right? You just turn it on, set it on cruise control and just go by itself, you're going everywhere. Kwa lazima utenge namna muda, resources za kuweza kuinvest kwenye watu wanaoenda kutumika. Ndicho kitu kinachofanyika ni asubuhi ya leo. Kwa hiyo hata wewe kwenye eneo lako kuna watu wanakusaidia kufanya kazi. Either kwenye idara mbalimbali kama ni muziki, sio kaka hivi. Kuna watu kama nane labda. You know, sijahesabu lakini nakisia tu. Kuna watu kama nane. You know, huu ni mfano. Hata mimi wakati nafanya mambo ya administration, kuna watu wengine kadhaa. Lazima utumike kuweza kuwahudumia wale watu. Si swala la mchungaji tu peke yake. It can be everywhere. And, you know, work with everybody. Ndio maana umedhaminiwa kupata wale watu. Lazima uwanyanyue kwenye level ambayo utendaji wao unasaidia kanisa zima. Na ndivyo namna tutaona kule mbele na wasaidia hata wao kuweka karibu kwenye level nyingine ya kuchukua majukumu makubwa zaidi ya uongozi. Lakini uwaweki tu kuna kucha kila Jumapili tunakuja tunatoka. You know? Kwa yaani Mungu tu atajina hapa. Kama kiongozi lazima hilo likusumbue moyoni kuona ya kwamba I have to invest on this people. Okay? Kwa sababu you have to craft people, you have to develop people. Na hii na apply hata huko kwenye makazi. Tunayofanya. Sio kanisa. Sawa. Hata kama una biashara zako, kama una watu wanakufanyia kazi na hauinvesti katika kuwa develop, ni shida. Hawatakaa muda mrefu. Trust me. Hawatakaa muda mrefu. Sawa. Mfano wa Yesu tumeona. Aliinvest kwenye watu 12 wa. Sasa alijua atawafanyia, yani hawa watafanya kazi na mimi. Hawa watafanya kazi yangu. Lakini ibidi yeye sasa ndio aingie kufanyia kazi wao kwanza kabla hawajatoka kwenda kufanya kazi. Sawa jamani? Amen. Haya, tuendelee tena Derek. Brother Derek. Kwa hivyo hayo ni maeneo katika utakatifu mzima wa discipleship. You know, kwanza ni deliverance. Sawa. Ndio discipleship tunapoanzia hapo. Naona. Sasa somebody decided to begin with deliverance. And it's not necessarily about being mature enough or perfect, but it's about acceptance. Kwa sababu hii ni kanisa la kiroho. Hiyo ni moja. Lakini pia ni kanisa changa. Utaendelea kupata watu kila leo. Watu wanapokuja wamekata shauri, wameamua kumfuata Mungu, sio mwisho wa wokovu. Sawa? Ule ni mwanzo tu. Sawa jamani? Kwa sababu tunakuja bado tuna tabia zetu za zamani. Si kwamba ukiingia tu pale mlangoni sawa ya kale yamekwisha, umekuwa kiumbe kipya, lakini unapoishi kwenye mwili wa nyama bado kwenye tuko pamoja hivi. Lazima tuwe wa kweli, lazima tusome neno, lakini lazima neno tulipe maana. Tusisome kama hadithi tu, you know, baba Juma na Rose hapa. Sawa. Kwa sababu tusipofanya hivyo yatalipuka huko ndani. Sawa. Alafu tunashangaa. Ah, hivi ndio walokuwa wanafanya? Alafu tafsiri ya wenzetu kule nyuma, wazee jamaa wanacheza. Bora tu ungekaa na sisi huko. Sawa. Kwa hivyo lazima tuleni, you know, it's about understanding, you know. Unapozungumzia ni lazima acceptance is not always an agreement. You know, but understanding and assessment where the person is. So, lazima ujue watu wako wapi katika maisha yao.
yani stage ile ya kilo wako wapi? Kwa sababu hatuko sawa. Pastor alishasema mwingine ana flow big time. Mwingine ndo kwanza anaanza. Kwa hivyo ni chungu ambacho kinachemka. Ilo kila mtu yana na sehemu yake fulani. Sasa kama kiongozi lazima ujue utofauti wa namna hiyo kwa sababu approaches zitatofautiana kutegemea na watu wale wapo wapi katika utaratibu wa maisha ya kiroho. Sawa jamani. Alafu kuna swala depth inamaanisha yani katika roho, katika mind lakini pia hata katika soul. You know, lazima ujue kutegemea na yule mtu ya. You know, how much deep you have to go bring up to know how you going to help that person. Sawa jamani. Kwa sababu nini? Tunaishi katika utaratibu ambayo mimi binafsi naona we not doing too much as a church, as leaders. Kwa sababu tunakutana Jumapili, tunapata watu wapya, tunapata wageni, sawa? Na wengine wanajoin, lakini tunatendi kukaa kivyetu vyetu tulivyozoeana. Sawa jamani. Kwa sababu nimemzoea Abeli, nikimaliza hadi service nitachat na Abeli. Sawa? And that's all. Lakini week in, week out, mtu pekee naongea naye ni Abeli tu. Lakini kuna watu wapya wameingia. Tupate nafasi ya kupata hiyo wanasema anointing patience, probing patience, to learn about them. You know, because that's the only way, you know, when you interact with them, utajua ni wako wapi, wanahitaji msaada gani, kuna namna gani ya kuwapeleka kwenye level nyingine, lakini kama mimi sifungui mdomo kusema kitu utajua juu yangu mimi. Tutakaa miaka miwili hapa hivyo hivyo. Hujui nothing about anybody. Sasa kama kiongozi lazima uwe na msukumo. At least every week you talk with different people. Every week. Amini nimefanya kiongozi hata baada ya kumaliza uongozi naendelea kufanya. Utajiona Jumapili naongea na watu mbalimbali. Sina makundi, sina kwamba huyu ndo hapana. Kwa sababu wengine katikati ya wiki una nafasi ya kuendelea kubondi, kupiga simu. Kuna wengine wanaona hapa Jumapili, baada ya Jumapili hata namba ya simu huna. Amesa ndo uende kwenye WhatsApp ndo angalia sura yani kwamba ah huyu ni fulani. Kweli kabisa. Tunaongea kama utani jamani. Kweli kabisa. Lazima tufungue tuweze kuinteract kuongea na watu. Tunapoongea na watu ndo tunajua mengi. Sawa? Kwamba huyu ana shida hii, huyu anahitaji hii. You know, that's discipleship. Yaani tumaanishe ya kimungu kabisa hiyo. Tuwe wa kweli na nafsi zetu. Kwa kuongezea hapo anapozungumza, unajifunza vitu vya muhimu. Ukiwa kiongozi wa kuongoza watu katika level yote, hata kama ni kitu cha chini unaongoza watu, lazima ujifunze kuinteract kama alivyosema, kuwa mtu wa watu. Sio ukitoka hapo ni wewe na familia yako basi. Baada ya Jumapili, yaani hata Yesu angefanya hivyo unaofanya wewe, mimi na wewe tusingeokoka. Kwa lazima tuanze kubadilika. Mahali pengine unajisukuma tu. Kwa sababu ni nini? Ni jukumu Bwana ameliweka kwako kwanza kama Mkristo. Hello? Kama Mkristo, acha mambo ya uongozi. Kama Mkristo, vina make sense jamani? Kwa tuongeze bidii ya kutembeleana. Amen. Amen. Sawa jamani, hata Mungu Yesu alikuja kwa wenye dhambi kichopotea. Sawa. Kwa hiyo tusiweke makundi tu, open up. You know, tukipenda tupende yani katika roho. Sawa. Si kwa sababu tunafanana ndio tunafua pamoja. Tusipofanana I can't be close to you, know. Jamani, hasa kiongozi ni zaidi, ni muhimu sana kwa kiongozi. Sawa? Amen. Sasa kila mtu anakuja na opinion tofauti, you know, but we unified in Christ. Sawa? As you know, because I am muda, I can talk deep, lakini ngoja tuende. Kwa hiyo nyingine definitions. Kama tulivyosema, tunapata watu wengi, wanakuja background tofauti. So upbringing tofauti, you know, definitions in faith tofauti, Lutheran, Anglican, you know, Roman, you name it, you know, Islam, you know, any, you know. Sasa,
tuna wajibu wa ku clarify kama viongozi, kwa sababu tunaweza tukakaa na watu bado wana wrong definitions from what they believe in or the areas that they believe in. Kwa hivyo in obvious inaanzia na pastor, lakini na sisi kama viongozi lazima tunamsaidia pastor kuweza ku clarify hayo maeneo ya, you know, ili tunaenda katika umoja, kwa sababu vinginevyo tunaweza tukafikiri tuko pamoja lakini kuna vi elements vya different impact. Nitakupa mfano. Kwa mfano, kuna wiki tulizungumza ni kwamba watoto tutakuwa tunatuma matangazo ili kama kuna mzazi ambaye anafikiri kwamba pengine mtoto wake hahitaji hayo mafundisho, aje na mtoto wake kanisani. I don't think that makes it well with me, if I can be candid with you. Kwa sababu nini? Doctrine inafundishwa humu ndani. Ni doctrine ambayo ni sahihi. Kwa nini mtoto wako asikae kufundishwa kule, aje kukaa na wewe kwa sababu upendi yale mafundisho? Mafundisho gani ambayo huyapendi? Amesi huko kwenye kanisa jingine, lakini kama tu mungu. Napata shida ni kuona ya kwamba kwa nini uende kunyofua mtoto kwa sababu upendi mafundisho fulani. Kwa sababu hapo ndio unakuja swala la to clarify definitions. Maybe there's something that you didn't get right, so we have to clarify to get you online, so we all go on the same. Sawa jamani? Kwa hiyo kuna vitu vidogo napotumia hii mifano inasaidia kuweza ku yani kudondosha ikaingia ukaelewa. Sawa? Sasa tungekuwa tuko online tunaongea zaidi. Asante. Alafu swala jingine ni decision making. Unaweza ukalizalau sana kama kiongozi. Sawa? Kuna swala la hekima linaingia hapo, kwa sababu watu lazima wafundishwe kufanya maamuzi sahihi. Usiassume kwamba they are good to go. Atuko hivyo. Mwingine yuko very advanced kule. Hekima inakuja pia ni pamoja katika kuishi mazingira uliopita. You know? Naelewa? Kwa hivyo kuna vitu vingine vinaweza kumpeleka mtu kwenye maisha ya kuwa na yaani nature, unaweza kusema huyu jamaa you know ana hekima sana. Na mwingine pia na sawa kwenye eneo. Sawa. Lakini yumo katika uongozi. Lakini lazima naye up his knowledge and you know wisdom, you know, kuweza ku sasa ni kiongozi ana atalazimika kufanya maamuzi. Na sikatai kuna maeneo mengine unakosea, unajifunza kutokana na makosa. Lakini tusiassume tu kwamba they are good to go. There has to be a way kama kanisa, kama viongozi, uweza kuwafundisha watu. Sawa? Kufanya maamuzi. Na sisemi kwamba we decide for them, but more you highlight options, you know? Sawa? You highlight options na consensus kwamba okay, haya ndio unaweza kuona, unaweza kufikiri. Lakini ukifanya hiki unafanya hivi. Ukifanya hata Mungu mwenyewe yani katika neno lake anasema, you know, ukifuata hivi ni mauti. Ukifuata hivi ni uzima. Lakini choice ni yako mwenyewe. Ila ukifuata uzima mimi niko hapa nakusubiri. Nitakuwepo. Hajakuamulia wewe, amekupa option, ame highlight consequences, hapa nasubiri tu mwenyewe ufanye maamuzi. Sawa jamani? Kwa hivyo likewise the same deal. Brother Derek. Ngoja tukimbia, muda hatuna sana. Alafu jingine direction. Sawa, lazima uwasaidie wewe kama kiongozi, lazima uwasaidie watu kujua how are they wired. Sawa? Kwa sababu hatujitambui. Right. Sawa? Kwa sababu hata mimi nilikuwa naongea tu mazungumzo ya kawaida tu tulipo kutana miaka ya mwanzo na mapastors, you know. Kumbe wao wana read between the lines. Wakasema, you the trainer. You got training in you. Lakini mimi nilikuwa naongea. Sawa. Kwa hiyo wao walisaidia ku clarify kwamba hili ndo la kwako, hili eneo ni lako. Sasa sio kila mtu anaweza kaa amejaliwa sawa kwa training au knowledge. Sawa. Mwingine anaweza kaa ni huduma nyingine kabisa. Sawa, lakini ni ipi unaifahamu? Au watu you know kanisani tunawasaidia vipi ku sharpen hizo areas? Kwa sababu kuna vipaji vingi sana huko. Sana. Hatujavijua. Sana. Napenda kutumia mfano wa mtoto wetu Dennis Junior. Tulipokosa mtu wa kupiga drums, ilimsumbua. Hajaenda shule ya uniform, lakini Mungu alifanyia shule ndani ya roho yake.
akacheza cheza na mijiti na nini, before we know he's the best drummer that I've seen in this church. Kwa kuna vipaji viko pale, hicho ni kimoja. Kisingea ni kuwa nourished, the way to sing kwa Dance Junior. Sasa kuna Dance Junior wangapi ya hawakupata hiyo platform, hawakupata mtu, baadhi mtuza ni wazazi ya mboni pastors, walisaidia ni kwamba okay, ni sawa, ni sawa, hey, yeah, huko vino. Kwa tunawajibu wa kuweza ni kupambanua. Sawa, so, kuweza kuwasaidia watu, it's a destiny campus. Okay? Lakini sasa sio swala tu la kuwapa option kujua kwamba hili eneo ni eneo lako la hivi hapa. You know, ni pamoja pia hata ya pace, you know, how do you go about to get to achieve, you know, your training yako, you know, calling ama eneo fulani calling, you know, how do you go about, you know, kama ni swala la praise and worship, you know, lazima tuwasaidie pia ni ile pace, ile rhythm, hata speed ya kwenda. Kama ni magari hata ile leni kwamba ukae hivi tu usiende ushangu bane huko. Unanipata? Eh. Kwa sababu is it the wrong season? You know, but the right thing. Or is it the right thing the wrong season or the other way around? Kwa sababu unaweza ukawa ni uko sahihi lakini timing is not the perfect timing. Kwa hiyo usilazimishe, na nasema in the general context. Usilazimishe ukimbilie unapotaka wakati wa Mungu hauja kuruhusu kufanya hivyo. Come on. Sawa. Come on. Come on. Chelewesho. Sasa inarudi kwenye swala nini, kusikia voice of God. Sawa. Sasa kama kukaa hapa mbele nikwambie, pengine several years past has been talking that you have to go preach, you have to do this. There are the topics and alisha zina sijawahi hata kuhusu. You know. Si mtu kwamba ukimbie tu, yani kwamba amesema na hapa. You know, lakini pia ni kama Mungu kamfungulia, lazima utii. Lakini pia ni sio ni personal desire yako tu kwamba kwa sababu unataka kushika mike u preach, but you just force yourself to come and preach. Na Mungu hakusema hivyo bali. Ni swala timing na pace. Kwa sababu unaweza karibu kitu kizuri ambacho Mungu aweka kwako kwa kuforce tu utaratibu tofauti na Mungu aliyoweka. Uwe patient. Kwa wakati wake Mungu ata kunyanyua. Kwa sababu nini? Ni Mungu anayechagua. Hata wale 12 unajua Mungu alisema, ni neno Biblia linasema, ni mimi nimewachagua na sio nyinyi mmenichagua mimi. Come on. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, pastor, ambaye anamwakilisha Mungu, sawa, ana haki ya kuchagua timu yake, na tutaongea na ufika kwenye mambo ya timu, sawa. Ana haki ya kumleta mtu kwa wakati wake, ni mazungumzo yake na Mungu. Sisi wengine tuko hapa wazungumze, akisema njoo njoo nakuja. Kama hajasema unalazimishwa, kwa nini? Sawa? Ni pamoja na utii, kwa tunachanganya yote huko ndani. Tunaendelea. Kwa hivyo kuna swali jingine discipline nimeshagusia kidogo, kwa hiyo sitaongea sana kwa sababu ya muda. Sawa? Nirudi pale. Nendelea na discipline. Ah, asante. Pastor kanipa kibali. Na hofu kwa sana si sanga msa hivi. Sa... Mimi nacho kiona. Fundisho, haya, kwanza ni matamu sana. Ni vitu vya muhimu sana. Tukisema kwamba leo amalize vyote, hapa nikisema tujikumbushe tulianzia wapi, kuna wengine kumbuka tulianzia wapi, inaweza kuwa ni kazi. Kwa kuna mahali fulani tutasimama, alafu kwa sababu Bwana ameshamweka akaandaa hizi nondo, mwambie jina lako nondo hizi. Tunasema tena mwezi ujao, kwa sababu ni kila mwezi. Wangapi tunipenda kuona kaka Kena anaendelea? Kwa hiyo ngoja aendelee mpaka pale atakaposikia kwamba kwa leo nimewapatia dozi ya kutosha, ataisimamisha pale, alafu atakuja kutupatia tena. Lakini nataka tumwache kwanza aendelee kuflow vile ambavyo moyo wake una, kuna vitu moyo wake unataka kuvisema. Amen. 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 Sasa labda tumalize hii screen, alafu tukipata muda kwa wakati wa Mungu tutaweza kukava mengine. Lakini nilikuwa na mambo 10. Hili ni la pili, na tuko nusu ya katika ya pili. Sawa jamani. Amen.
Kwa hivyo swala la discipline, discipline ama nidhamu ipo kwa ajili ya kucheki sawa, growing or raising standard, una inspect understanding yani. Sasa unajua hata tabia tulizo nazo ni function au zinatokana na kuwa na discipline ama kutokuwa na discipline, ndio kunako determine tabia zetu. Sawa jamani, kwa swala la nidhamu ni swala kubwa sana. Unaweza usilipime katika upeo huo, lakini hujajua tu, kwa sababu hata Mungu anapoamua ni kukuweka katika utaratibu wake, kukuweka katika uongozi, kukuweka katika level ya juu, kuna vitu ana shift. How you spend the time is going to reflect on the discipline Mungu anapoamua kutumia. Sawa? Kwa hivyo there is no way that you're going to work around. Uwezi ukakwepa. Unapokuwa kiongozi huwezi ukakwepa swala la discipline. You cannot get around it. You cannot. Sawa? Kwa sababu ni eneo ambalo Mungu hayuko tayari kukuachia wewe na luxury ya kuchagua, kwa sababu utamwaibisha. Na kama atabidi kutumika yeye mwenyewe, unajua zamani Agano la Kale kwa Mungu anaongea yeye mwenyewe. Yaani atumi mjumbe. Muulize Musa. Muulize Yona. Yaani anaongea mwenyewe. Sawa? Agano Jipya ndo tunazungumzia swala la grace. At least yani kuna messenger, kuna Roho Mtakatifu anatukumbusha, anatufundisha. Lakini zamani hizo za Agano la Kale, you deal with God direct. Na ni eneo ambalo Mungu hachezi nao discipline. Sasa hayuko kuchafua. Jesus. Yaani hayupo, hana. There is no luxury ya kukuacha wewe eti uflow unavyotaka, alafu yeye aibike. Alafu wewe ni kiongozi. Jesus. Kwa unapokuwa kiongozi ni kweli ulikuwa unajikana. Yeye anasema kwamba ni kama nilivyosema Ukristo tunapaswa tuyafanye yote, lakini unapokuwa kiongozi is a must, yani si swala la kujadili. Anaposema anayetaka kunifuata ajikane mwenyewe, alafu abebe umeelewa? Kwa hiyo anamaanisha kweli, kwa sababu kuna maeneo ambayo Mungu yani hana mchezo yani kabisa, yani sio dialogue, yani kweli kaka kile. Sawa jamani. Kwa tumalizie na ile la mwisho la destiny, and then tutaweza kuongea wakati mwingine yaliyo bakia. Sasa hapa ni kwamba sisi kama viongozi lazima tunakuwa waangalifu. Sawa? Tusichotaka kufanya ni kwamba unajitengeneza mwingine katika watu ulio nao. Hiyo ni kosa. Kwa sababu ni Mungu yaani katika dunia hii Kenny yuko mmoja na ataendea kwa hata tokea mwingine. We very unique. Hata mapacha wenyewe kuna kulwa na doto, kwa sababu kuna vi element vinavyo mtofautisha kulwa na doto. Na hao sisi tunasema ni identical twins. Lakini kwa macho ya Mungu, yani hata fingerprints za kipolisi. Ndio maana nasema lete fingerprints zao, sababu tunajua hakuna mwingine, ndio wewe. Sawa? Yani kuna alama ama namna ambayo Mungu ametutengeneza. Hakuna mwingine. You're very unique creature. Very unique. Sasa inapofikia kwamba tunataka kuwa kama fulani. Na natoa mfano kwa mwanangu. Nataka kuwa kama Pastor Nuno. Nataka kuwa prophetess. Nataka kama na anointing kama ya Pastor Dennis. Unaona? Sawa. Utafuti Yesu. Yeah. Elisha na hadisi naikumbuki. Kwamba utapata, lakini ni watu wawili tofauti. Yaani wana calling tofauti. Utapata ndio anointing, don't get me wrong. You will get anointing. Mungu anaamua kutoa anointing. Sawa? Lakini itatumika kwa calling tofauti. Hata kama nataka anointing kama ya Pastor Dennis, it won't take me to flow and run as a pastor is. Itakuwa kama mwingine tofauti. Kwa tuondokane na ile mentality ya kwamba tunataka ku yani tuwe ni kama replica.
ya mtu fulani. Copy kabisa. Copy, yani one for one. So don't make a replica of you. No, lazima ujue hao watu wana purpose gani kwenye maisha. Kwa unapowasaidia wewe kama kiongozi, sio ku create the new me. So on Muki. It can't be like that. Ni wajibu wangu kujua purpose ya Muki ni nini katika maisha yake. Alafu mimi ni wajibu wangu kuweza kumsaidia. Yaani mimi niko pale ku lakini sio ku create ya ile one on one. Sawa? Kama viongozi. Sawa jamani. Mungu awabariki sana kwa sababu ya muda. Kama tunakubaliana kuishia hapa alafu wakati mwingine tutataka wakati wa kuweza kuzungumza na wengine leo mapema. Amen. Bwana asifiwe. Hebu tena tusimame tumpigie Mungu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu na kaka yetu. Ni jambo zuri sana na kama nilivyosema mwanzoni, humu ndani nilimwambia Eric Atu. Eric Atu ni mwalimu. Amen. Lakini pia anaanza ka develop kwa zaidi ya pale. Na nilimwambia wewe si ukitulia na mimi, sitakuacha ubakie na gita peke yake. Amen. Kwa hiyo humu ndani kuna vipaji vingi sana. Kuna watu Bwana alishawatengenisha wawekea vitu ndani yao. Walipaswa tu kukutana na Pastor Donis. Pastor Donis kwanza kupeleke polepole. Kwa sababu Pastor Donis kama unamchunguza, hakukimbizi haraka haraka tu mara tumeshakuwa ghafla mchungaji, mara umeshakuwa si nani. Anakupeleka polepole, unafinyika kweli mpaka aone kweli wewe unajijua ni nani kwanza. Bwana asifiwe. Kwa sababu wanaopandaga haraka, nyumba zinazojengwa haraka. Hello? Kwa nikikupeleka haraka haraka, utakita kitu huko mbele, itakuwa shida. Na hatutaki kuona kazi ya Mungu inapata aibu sana. Amen? Tunataka kuona unafanya, unakuwa vile Bwana amekuita kuwa. Ukimwangalia Longo leo, nilimwangalia siku ya kwanza nimemwona amekuja, I see wisdom. Kwa bado nalifanyia kazi na liombea ili swala huyu kijana Mungu amemleta. Lazima ni mtoe hapo alipokuwa kumpeleka pale ambapo Bwana alimuite destiny. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. One more time tumpigie Mungu makofi kwa muda mzuri. Tunawakaribisha timu yetu ya praise waje kuongoza tuanze ibada yetu na tuweze kufurahia siku ya leo. Hebu chukua dakika mbili tatu msalimie jirani yako. Kama unataka na bathroom, unaweza kwenda na bathroom. Of course usiende kunywa chai tena lakini. Hallelujah. Mungu awabariki sana. Tunawashukuru watu wa Facebook Live kujiunga nasi. Mungu awabariki. Mwezi ujao tena tutaendelea na semina ya uongozi. Hapa kanisani Bwana ametubariki kuwa na watu ambao wana gift na tunaendelea mbele. Kama wewe unapenda kujiunga na sisi, karibu sana. Mungu akubariki. Tuko ANDC Columbus, Ohio. Barikiwe sana.